Matumaini yangu kwa mzima wa afya na kama kawaida na kuletea vichwa vya habari vya magazeti yaliyotawala hapa nyumbani Tanzania kila siku. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti Uhuru, ukweli daima linamka na habari kubwa inasema JPM watangaza kiama kwa wauza mafuta. Hapa siku 14 kufunga mashine za kielektroniki. Manji ya NASA geteza la keko. Habari nyingine inasema DAWASA yapata boss. Tundu Lissu ashambuliwa kila kona, habari kamili kurasa 4. Gazeti hili linatawaliwa na habari picha kubwa ya mazishi ya mke wa ya mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe. Gazeti linasema kapumzike kwa amani Lina Mwakyembe. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa inasema Lissu wajificha. Lissu afichua siri kuwatega polisi, habari kamili kurasa 4. Asilimia 33 wa wanaume wa daa wana upungufu wa nguvu za kiume, habari kamili kurasa 3. Lissu afichua siri kuwatega polisi, aelezea sababu ya kung'ang'ania mahakamani kwa saa 7. Katibu mkuu Chadema asomewa mashtaka mawili ya kosa dhamana. Dr. Nagu wenzake watoka kwa dhamana. JPM apigilia msumari vituo vya mafuta, habari kamili kurasa 3. Gazeti Nipashe naamka na habari kubwa inasema vigogo watatu Chadema motoni, habari kamili kurasa 3. Mke wa sita aliza msiba wa Mwakyembe kisa mumewe. Sheli hatarini ufutiwa leseni. Kizaazaa da mwanamke akitua uchi ya airport. Gazeti Mwananchi naamka na habari kubwa inasema Lissu agomea kortini, RPC amfuata amtuliza. Upangaji safu 2020 chanzo cha Nago kufikishwa polisi. Profesa Lipumba adai kutishiwa. Kigogo wa chuo kikuu adaiwa kulishwa unga. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Mtalemwa atigi agizo la Magufuli asitisha mkataba wa ajira DAWASA. JPM apigilia msumari ufungaji mashine EFD vituo vya mafuta. Utata waibuka dhamana na Dr. Mashinji wenzake 8, habari kamili kurasa 5. Gazeti la Habari Leo naamka na habari kubwa inayosema JPM sina utani na matumizi ya EFD. Habari kamili kurasa 8. Manji ashindwa kuhudhuria kortini, apelekwa hospitali, habari kamili kurasa 2. Na katibu mkuu Chadema kortini, Lissu ajificha. Katika gazeti jingine, gazeti la Tanzania Daima naamka na habari kubwa inayosema Lissu watoa kali. Agoma kutoka mahakamani kwa saa 2 ya hofia kukamatwa na polisi, habari kamili kurasa 4. Manji hoi gerezani, ashindwa kupanda kortini, akimbizwa Muhimbili kitengo cha moyo, habari kamili kurasa 5. Lowassa mikononi mwa polisi leo. Habari nyingine zinasema figisu figisu za walaza selo Mashinji na wenzake. Wamiliki vituo vya mafuta wapewa siku 14. Dr. Ndumbaro aachiwa huru. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Gazeti la Sporti Leo linaamka na habari kubwa kabisa, hii ni katika upande wa michezo, inasema kipa Sauzi Nyoni wasaini Simba. Kamusoko ajifunga Yanga. Omoga waita Okwi Nyonzi Mabondeni. Na katika gazeti la Mwananchi kupata wa michezo naamka na habari kamili inayosema utatu hatari Simba Yanga Azam FC. Dubaro ashukuru haki kutendeka, watatu wakwama. Gazeti la Nipashe kupata michezo naamka na habari kubwa inayosema Nyoni atua Simba. Atoa sababu kuitema Yanga, kipa bora Kosafa naye afunguka kutua Msimbazi. Yanga hii mtaikoma, asema Lwandamina. Gazeti Mtanzania upande wa michezo nasema Nyoni Nduda watu wa Simba. Kamusoko kimeeleweka Yanga. Ndumbaru atoka kifungoni. Maganga kumrithi Kapombe Stars. Gazeti la Uhuru upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema mazoezi ya Yanga hajapata kutokea. Ndumbaru atoka kifungoni. Wenga amtosa Wilshere. Guardiola amweka pabaya Aguero. Ronaldo dume la mbegu. Habari kamili ukurasa wa 23. Tanzania Daima. Tanzania Daima naamka na habari kubwa inayosema Simba yazidi kuitesa Yanga. Simba yazidi kuitesa Yanga. Dr. Ndumbaro huru kitumbo analo. Dr. Ndumbaro huru kitumbo analo. Yanga yatangaza kamati ya mashindano. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Na gazeti la Mwanasoka katika upande wa mbele wa gazeti hili naandika Simba ya kisomi yabeba mastrika wawili wanaotisha Ghana. Omoga waita haraka Sauzi kunogesha mambo. Nyonzima Pascal Wawa ni swala la muda tu.
Juma Luzio kusaini mkataba mpya Simba. Okwiboko waongeza hofu Yanga. Simba ya wasajili Nyoni Nduda. Hilo ni gazeti la mwana soka. Kani mamka na badi hizo. Anasema tizi la Simba usipime. Manjari fiti asilimia 100. Gazeti la Mwanasoka upande wa nyuma na mamka na badi kubwa inayosema hapana. Messi haiwezekani, asema Mourinho. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti. Gazeti Mwanaspoti namka na habari kubwa inasema kipa bora kosafa Nyoni rasmi Simba. Yanga waachwa kwenye mataa. Vichwa 12 Yanga Sports Club vyaanza na Kamusoko. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Nyonzi maikaushia kambi ya Saudi. Upande wa nyuma gazeti inaandika PSG kuvunja rekodi ya dunia kwa Neymar. Na gazeti la Bingwa upande wa mbele naamka na habari kubwa inasema Nyonzi maayayuka Saudi. Arsenal yalipa kisasi kwa Bayern. Kipa bora kosafa Nyoni wasaini Simba. Mkamerun Kamusoko wasaini miaka miwili Yanga. Kumbe Samata ndiye aliyemngoa msuva Yanga. Jose Mourinho ataka miaka 15 Man United. Upande wa nyuma gazeti hili la Mwanasporti naamka linasema Kapania, kuna habari kubwa kabisa ya Jose Mourinho hapa wa Manchester United. Mourinho ataka miaka 15 Man United. Klopp atishia kutembeza panga. Klopp atishia kutembeza panga. Conte atumia salamu nyota wake. Ni gazeti la Bingwa upande wa nyuma. Arsenal yafuta uteja kwa Bayern. Deal la Neymar kutua PSG. Na hilo ndio gazeti letu la mwisho la Bingwa katika upande wa michezo kwa siku ya leo. Basi ili kuendelea kupata habari kubwa za michezo, burudani, wasanii na siasa, usiache kusubscribe katika chaneli hii.